tuangalie dalili ya tano, ya nne na ya tano. Kwa kawaida unapokuwa unaishi, ubongo huo unaweza kutafsiri mambo mbalimbali katika ulimwengu na kuyatolea ufafanuzi kwa namna fulani. Lakini inapotokea hali ya ubongo kushindwa kufanya kazi yake, kushindwa kupokea oksijeni, basi ubongo huu unasinyaa. Hii ni kwa sababu ubongo unakosa hewa ya kutosha, ubongo unakuwa umepoteza kiasi cha maji, na hali ambayo inaweza kumpelekea mtu kuweza kufa na bila kuwa na utambuzi wa aina yoyote. Dalili ya tano hapa ni pale mwili unahitaji kusimama kutoka kwenye kitanda, kubadilisha nafasi ama kugeuka, ama kutoa nguo kwa namna fulani ama nyingine. Lakini hali hii inashindikana kwa sababu ubongo umeshatoa, umepoteza hali ya oxygen na umepoteza maji. Hivyo ubongo unapoteza utambuzi kati ya ubongo na mwili, na hapa mwili unakuwa tayari umeshakufa, bali ubongo unahitaji kuishia taratibu na kuweza kupoteza mawasiliano moja kwa moja. Itambuke kwamba binadamu sote ni mavumbi, na mavumbini tutarudi. Kinachotakiwa baada ya kugundua dalili hizi ni vema kumsaidia mgonjwa kumwitia watu wa kiroho au watu wa kiimani.